la miaka hii Mungu anataka tuweze kuongeza idadi ya waumini kutoka 100% tuliyokuwa nayo tuizidishe mara 2. Hilo ni lengo namba 1. Lakini lengo namba 2 ni kuhakikisha kwamba kila mbaya ameitika wito wa kuwa Mwadventista Msabato anakuwa mwaminifu katika mambo yote kama tutakavyo yatafasiri katika baadhi ya maeneo, hasa katika nyanja za idara ya uwakili. Lakini jambo la 3, kama mnakumbuka vizuri, tumekusudia kubadili taswira ya mambo yote. Taswira katika majengo yetu, taswira katika muundo wa ibada, namna mambo yanavyopaswa kwenda, lakini taswira katika utendaji wetu wa kazi zetu binafsi, ikiwa ni pamoja na taswira katika hayo yote yanayohusu ufalme wa Mungu. Hilo mtakumbuka kwamba ni jambo la 3. Lakini hayo yote hayawezekani mpaka tumeamua kuamka na kutengeneza, kufanya upya mambo yaweze kuwa mapya, na tukubali kwamba sisi wenyewe tunaamka sasa, tunakwenda sasa. Katika kwenda kwetu, hayo mambo, hayo matairi matatu mengine yatafuata. Hayo matairi yanayohusu double membership, hayo matairi yanayohusu kila mtu kwa mwaminifu, na hayo matairi yanayohusu kubadili taswira. Na kwa hiyo moja kwa moja ninakuja kwenu nikiwa na neno hili leo. Neno la leo ni msiwatenge. Kwa hiyo kichwa chote nitakachosimama nikizungumza hapa ni msiwatenge. Akina nani? Msiwatenge. Mtagundua ya kwamba kanisa lazima tuamue kukubali kuweka mambo haya sawa. Jambo la kwanza ambalo natamani uliandike ni kuvipambanua vitakatifu. Vitakatifu vipambanuliwe kutoka kwa vitu vya kawaida. Na hii itafanya matairi yaende bila kugongana na twende kwenye upande mzuri. Vitakatifu vipambanuliwe kutoka katika vitu vya kawaida. Lakini vitakatifu pia vipambanuliwe kutoka kwenye vitakatifu vyenzao. Sabata vitakatifu vinapaswa vijipambanue vyenyewe. Tukishajua hivi ni vitakatifu na hivi ni vitu vya muda, basi hivi vitakatifu navyo tuvipambanue. Na tukisha kuvipambanua, basi ndani yake tutakuta kuna kitu kinaitwa zaka. Sasa zaka nayo tuipambanue. Kwa hivyo tuwe na uwezo wa kupambanua zaka na zaka. Kumbuka tumepambanua vitakatifu na vitu vya kawaida. Vitakatifu navyo tumevipambanua, lazimika tuvipambanue. Sasa kimoja wapo cha hivyo vitakatifu ni zaka. Sasa zaka nayo tuipambanue katika zaka. Hilo ni jambo ambalo tunapaswa kulifanya tunapolenga haya mambo yanayohusu malengo haya manne. Lakini wakati huo huo tuweze kupambanua tena kati ya zaka na sadaka. Hii misamiati tumeikuta, tumezaliwa tunaikuta, tumeamini tunaikuta. Na kwa hivyo inabeba maana zake nyingi. Kwa tuwe na uwezo tena kupambanua kati ya hiyo zaka na hiyo sadaka. Na tukitoka pale, basi tuweze pia kupambanua sadaka na sadaka. Sadaka nazo zijipambanue zenyewe. Zijieleze zenyewe, jiseme zenyewe. Na kutoka pale basi tunaweza kubainisha matumizi. Tunaweza kubainisha matumizi. Hebu nione kama mnakumbuka. Mnaweza mkatoka Bunda kombe amkumbuki. Tumesema tupambanue kati ya vitakatifu na vitu vya kawaida. Tuko pamoja? Na tukasema tukishamaliza pale, basi hata hivyo vitakatifu navyo tuvipambanue. Vitakatifu vijipambanue vyenyewe. Watoto wetu tukiwaambia hiki ni kitakatifu, wajue ni cha upande huu. Wajue ni cha upande huu na wajue ni... Basi nikakipa jina, tumekipa jina kiitwe zaka. Basi tuwe na uwezo kupambanua zaka na zaka. Nipo sadaka nayo tuichukue, tuipambanue kati ya sadaka na sadaka. Na tukitoka pale, basi tunaweza kubainisha matumizi. Tunaweza kubainisha matumizi. Naomba tusome kitabu cha Hesabu
sura ya 4. Kama ambavyo mkurugenzi wetu mchungaji na daktari Ruka Sinzungu amesema ni kutoa maelekezo, namba sasa tulisoma hilo fungu, hayo tuliyoyataja mtaenda kuyabainisha kadiri atakavyoelekezwa. Haya, tufunue kitabu cha Hesabu sura ya 4, na msomaji wetu mzuri kabisa kutoka wapi atusomee. Msomaji wetu mzuri kabisa kutoka wapi atusomee. Haya, yuko wapi msomaji wetu mzuri kutoka wapi? Ah. Nafanyaje? Yaani bunda msafiri kutoka mbali hapo mkose msomaji? Wapo. Haya, mmoja atusomee ambaye ni miongoni mwetu. Kitabu cha Hesabu sura ya 4 mstari wa 15. Na Haruni na wanawe watakapokwisha kupafunika mahali patakatifu na vyombo vyote vya mahali patakatifu, hapo watakapong'oa kambi, baadaye wana wa Kohathi watakuja kuvichukua, lakini wasiviguse vile vitu vitakatifu, wasife. Vyombo vile ni mzigo wa wana wa Kohathi katika hema ya kukutania. Asante sana. Kwa kusoma hili fungu tunaanza kugundua kuna vitu vinapaswa viguswe na watu fulani, na kuna vitu vinapaswa visiguswe na watu fulani. Lakini nasema hata hao ambao hawatavigusa watakuwa na mzigo wao. Sasa kwa haraka niombe watu sita mje. Watu sita. Haraka haraka tu sasa. Watu sita. Ah, pasa matongo. Kumbe hakuna watu. Aya, sasa kwa sababu mmechelewa waongezeke watatu. Watatu. Na mkizidi kuchelewa nitaongeza wao 12. Hapa Biblia imesema na Haruni na wanawe watakapokwisha kupafunika mahali patakatifu na vyombo vyote vya mahali patakatifu, hapo watakapokwisha kung'oa nanga, baadaye wana wa Kohathi watakuja kuvichukua, lakini wasiviguse. Tuanzie hapo. Sasa naomba wewe uwe Israeli, naomba usimame pale. Sasa hapa tu ni kuona, ni kusikiliza na kuona. Yule ndiye anaitwa Israeli. Mtu ambaye aliwahi kusema ya kwamba mimi sikujua, kumbe mahali nilipo ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya Mungu. Paka kafika mahali akaahidi, nimemweka mbele yenu Israeli. Israeli akazaa watoto 12. Mmoja wao aliitwa Rawi. Naomba Rawi uende mbele ya Israeli. Baba yako. So ndiye Rawi. Kaka mtu. Haya. Uje hapo mbele. Huyu anaitwa Lawi. Lawi akazaa watoto 4. Naomba sasa niwalete mbele yenu watoto 4 wa Lawi. Mmoja, asamahani, watoto wangapi? 3. Mmoja alikuwa anaitwa Gershon. Gershon, naomba uende upande ule. Angalieni vizuri. Haya, mwingine alikuwa anaitwa Kohathi ambaye tumemsoma. Kohathi, naomba uje hapa. Sante. Mwingine alikuwa anaitwa Melali. Melali, naomba uje hapa. Kanisa, sikiliza vizuri. Huyu ni Israeli. Akazaa watoto 12, nimemleta kwenu Rawi. Harafu Rawi akazaa watoto 3, nimemweka kwenu Gershon. Usiseme Gershon, Gershon. Harafu nimemleta kwenu Kohathi ambaye tumemsoma, ameambiwa asiguse. Harafu nimemleta kwenu Merari, yuko hapa. Kohathi akazaa watoto 4. Haya,
Ah, sasa wameshapungua. Mmoja wengine watano. Mfanye haraka sasa. Kohath akazaa watoto wanne. Wa kwanza ni Amram. Amram, naomba usimame hapa. Hapa. Mwingine anaitwa Inzai. Inzai, naomba usimame hapa. Mwingine anaitwa Hebron. Hebron, naomba usimame pale. Mesimama. Aya, na mwingine aende upande ule, nifanye haraka. Aende upande ule. Mmoja. Tutasoma muda si mrefu. Amram akazaa watoto watatu. Haruni, naomba usimame hapo mbele ya baba yako. Hapo. Mwingine Miriam, naomba usimame hapo. Hapo. Mwingine Musa. Musa, naomba usimame pale. Ninyi mlikuja saa ngapi? Sebeni amina. Ongezekeni wane, wawili. Wawili nimalize somo, sasa tutoe maelekezo. Tutoe maelekezo wawili. Haya, wakati tunafunua haraka, msomaji wetu, naomba ufunue kitabu cha Nyakati ya kwanza sura ya sita. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haruni uko wapi? Haruni. Wewe unaitwa nani? Umekuwa Haruni saa ngapi? Kumbe mmeniletea watu ambao hata Aya, naomba ni wewe unaitwa nani? Kohath. Kohath akamzaa Amram. Sawa jamani. Akamzaa na Inzai, aliyemzaa Elkana, aliyemzaa Samuel. Samuel akavaa na Ivera. Akamzaa na Hebron. Sasa wanne, naomba msome. Naomba funue haraka, msomaji wetu, Nyakati ya kwanza. Amram na Ishari na Hebron na Uzieli. Asante sana. Endelea. Na wana wa Amram. Tulia hapo. Sawa? Wasome. Haruni na Musa. Musa na Miriam. Miriam. Na wana wa Haruni. Wana wa Haruni. Nadabu na Abihu. Abihu na Eliazari. Eliazari na Ithamari. Ithamari jo hapa. Hujapata wewe. Asante. Biblia inasema Haruni ndiye atakayejifunika vyombo. Haruni ni huyu hapa. Na wanawe ni hawa hapa. Lakini Wakohathi hawatajigusa, ingawa watajibeba uzao wa huyu. Kumbuka, inaanzia kule kwa Rawi. Hawa wote ni Warawi. Kuanzia hapa wote ni Warawi. Hawa wote ni Warawi unaowaona mbele yako, lakini kuna mgawanyo. Jamani, kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mgawanyo. Kuna wanaoruhusiwa kugusa, kuna wanaoruhusiwa kubeba, na kuna wanaoruhusiwa kutumia. Na Biblia inasema, hebu soma tena mstari wa 15, sasa tutoe maelekezo. Ile kitabu tulichosoma kile, msomaji inabidi Hesabu sura ya 4 mstari wa 15, usome tena. Na wana na Haruni na wanawe watakapokwisha kupafunika mahali patakatifu na vyombo vyote vya mahali patakatifu, hapo watakapong'oa kambi, baadaye wana wa Kohathi watakuja kuvichukua. Lakini wasiviguse vile vitu vitakatifu, wasife. Vyombo vile ni mzigo wa wana wa Kohathi katika hema ya kukutania. Kwa hiyo utagundua ya kwamba ndio maana tumeimba wimbo namba 59. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali.
Hatuwezi kufanya kazi bila kujua nani anafanya nini. Hatuwezi kujua nani anafanya nini bila kugawanya majukumu. Hatuwezi kugawanya majukumu bila kuwa na rasilimali watu. Tukishapata rasilimali watu, sasa tunagawanya majukumu. Naomba asubuhi ya leo tulete majukumu ya idara ya wakili. Unaweza mkaenda. Na msisahau, unaweza kuwaita tena nikikumbuka. Mkurugenzi hata. Oh, asante. Saidia juhudi rafiki. Kile cha kijani na idara ya wakili katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania inasukuma kitu kinachoitwa utoaji wa mpango. Sasa utoaji wa mpango ni nini? Utoaji wa mpango, viongozi sasa lichukueni hili. Utoaji wa mpango ni nini? Ni mpango ambao zaka na sadaka vyote huletwa kwa pamoja. Vyote huletwa kwa pamoja. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa wote, kwa vyote. Sikiza hiyo misamiati vizuri, sijukakosea safari. Kutoka kwa wote, kwa vyote. Kwenda wapi? Kulenga eneo lote la kanisa kijiografia kwa ajili ya utume. Vyote viwili vinakuja pamoja, vinatembea pamoja, vinatoka kwa wote. Wote akina nani? Watoto wetu. Wote akina nani? Darasa la ubatizo. Wote akina nani? Washiriki wa kanisa. Wote akina nani? Haya, wageni na wasio na ushirika. Wote akina nani? Kwa makundi yetu waimbaji. Wote akina nani? Baraza la kanisa. Wote akina nani? Kamati za uwakili. Wote akina nani? Idara zote, watu wote, waabudu wote. Hatuachi mtata mmoja. Simseme amina. Huo ndio utoaji kwa mpango. Kutoka kwa vyote. Vyote ng'ombe, vyote kondoo, vyote mbuzi, vyote maharage. Munisaidia ati. Vyote ndizi, vyote mahindi, vyote mboga za majani. Haya, mboga za majani, vyote viazi, vyote matembere, samaki, vyote dhahabu, musha. Mama simama. Kama likuwepo, semeni amina. Vyote mshahara, endelea sasa mama, simama tusaidie na kingine, maana sio mshahara tu. Vyote. PDM. PDM. Vyote. Posho. Posho. Usikae mpaka nikwambie. Vyote. Mbona pesheni hujasema? Marupurupu, vyote. Eti watoto wetu, watoto wenu hapana. Mama sante, zawadi yote. Hata mnaopewa mahali, mahali yote. Eti vyote hatujambo. Vyote. Bunda, bunda msemi barabara ndefu, vyote. Matunda, vyote. Eh? Wa biashara simama. Vyote. Sema sasa, vyote. Biashara. Vyote. Pensheni, mazao yote. Pensheni, anataka kunirahisi cheti mazao yote. Watu hawajui mazao, sema. Eh? Pensheni. Tumesha sema. Kinu wa migongo. Vyote. Na hiyo ni kazi
ya hao wanaoimba wimbo unaosema fanyeni kazi zenu, hawasemi wakiwa wamesimama, wanasema wakiwa wanakwenda, wanatengeneza bondi, wanatengeneza msafara wa utume. Vyote kutoka kwa wote. Na ndio maana mwongozo huu unatafasiri hayo yatakayofanyika. Na mwongozo huu unayasema yanayopaswa yafanyiwe. Kwa hiyo huyu anasema nini kifanyiwe? Huyu anasema kifanyiweje? Unaitwa mwongozo idara ya wakili makanisani kwa washiriki na viongozi wa kanisa, lakini huu unazungumza utoaji wa mpango kubainisha hayo matakatifu. Kohathi anaambiwa utabeba lakini usiguse. Labda msomaji wetu usome na mstari wa 18 hadi 20 wa kitabu hicho cha Hesabu. Napotaka tunapotoa sasa maelekezo haya namna tutakavyokwenda. Lazima tujue namna ya kwenda. Lazima tujue nani anaenda. Lazima tuwe na nyenzo za kuendea. Lazima tuwe na kauli ya kuendea. Lazima tuwe na matrix ya kwenda na chemistry ya kuifanya. Somaji wetu, soma tena kitabu kile cha Hesabu sura ya ine msali ule wa 18 hadi wa 20. Msitenge kabisa kabila ya jamaa za Wakohathi katika hao Walawi, lakini wafanyieni neno hili ili kwamba wawe hai wasife. Hapo watakapo vikaribia vile vitu vilivyo vitakatifu sana, Haruni na wanawe wataingia ndani na kuwawekea kila mtu utumishi wake na kila mtu mzigo wake, lakini wasiingie wao kupaona mahali pale patakatifu hata kwa dakika moja ili wasife. Jamani, mnaona huo msisitizo? Yaani wasiingie, ni kweli ni Warawi sawa, ni Wakohathi sawa, lakini kwenye hii kazi kuna mipaka. Acha mshiriki apeleke, acha shemasi ya Hesabu, acha mhadhiri akati ya risiti, acha mzee wa kanisa saini na kuthibitisha, acha mhadhiri ya benki, acha viende. Semeni amina. Jamani, viende. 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 Vikawalete kondoo wa mataifa wa zizi hili. Kutoka kwa nini? Kwa kila mtu, kwa kila kitu. Tunajua mpango unamtaka. Ndio maana Musa mahali fulani, msomaji usichoke, napoelekea mwisho mwisho hivi, usichoke msomaji, nimebakiza dakika kama hizo hizo zilizopo. Haya, hebu funueni, angalieni Musa alivyosema, angalieni hii injili ilivyo. Angalieni Musa alivyosema kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 24 hadi 26. Tena juu ya jeshi la kabila ya wana wa Benyamini. Wewe unasomaga wapi kweli? Wewe ukishafunua kitabu hicho unajua ndio tu tunasoma. Haya, nenda kutoka sasa, tuhame. Amina. Asante. Mimi ndio nimekuchanganya. Nenda kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 hadi 26. Farao akamuita Musa. Akamuita na kumwambia. Sikiliza anavyomwambia. Haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Yana nasema nendeni. Swala la kwenda mimi siwazuii, nendeni. Swala la kwenda kumtumikia Bwana nasema nendeni. Haya. Kondoo zenu. Sasa sikiliza Musa. Katika kwenda kwenu sikiliza hili. Mnapoenda kumtumikia Bwana sikiliza hili. Kondoo zenu. Na ng'ombe zenu. Na ng'ombe zenu. Na ng'ombe zenu tu. Na waachwe. Yaani kondoo zenu na ng'ombe zenu na mishahara yenu na dhahabu yenu na mazao yenu na matunda yenu, hivyo viachwe. Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Watoto wenu waende kwenye PF. Tumshane nguo. Sawa. Lakini hiyo nguo unayoshona, kabla hujapeleka injili ya program, umepeleka injili ya nyenzo.
Ah, kumbe mnapazika haraka hivi. Aya, soma, soma. Musa akasema. Musa alipusikiliza, Musa alipoambiwa watoto waende, na huwezi kusema watoto waende bila wake, na wake waende. Na huwezi kusema wake waende mimba zisiende. Yaani kila kitu anasema mimba nenda, wake nenda, watoto nenda. Anaweza kusema waimbaji waende, waende tu. Ila ng'ombe na kondoo, zile rasilimali za kazi sibaki. Musa sidhani kama alikubali hiyo pendekezo. Musa anaweza kubali hili kweli? Au mnatania? Mnamjua Musa? Mnadhani ni yule anayeishi kanisa la bunda? Basi kumbe anacheza ulichezo wewe. Kweli Musa anayejua maana ibada, kijana aliyeokotwa kutoka majini, aliyekulia nyumba ya kifalme, Musa aliyekataa kuitwa mwana wa binti Farao, hivi kweli hawezi kupambanua unachosema Farao hajui? Malizia tuone alivyosema. Ni lazima utupe mikononi mwetu. Ngoja. Neno lazima ni ombi. Na unajua naye mwambia ni nani? Au ni barozi wa nani wa kijiji? Ni mfalme. Anamwambia lazima. Malizia msomaji. Utupe mikononi mwetu. Sasa akasema, sasa sikiliza Farao, hii wala hatutaenda kuchukua wenyewe, ili ujue jambo lenyewe ni kubwa. Utupatie mwenyewe mikononi mwetu. Na wanyama wa dhabihu. Sio kondoo tu, wala sio mbuzi tu, unataja majina, tunasema wanyama wa dhabihu. Na wa sadaka za kuteketezwa. Wa sadaka za kuteketezwa. Ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Ili tupate kumchinjia. Nyinyi watu wangu msoma bisi mseme amina jamani. Haleluya. Na hangaika. Ehe. Tumchinjie halafu. Nikiweka kituo wewe unabaki kwenye toni ile ile. Amina. Haya, soma. Ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Naam. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Amesema wanyama, anarudi na makundi. Haya. Neno makundi, makundi ni umiliki wote. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Hata ukwato mmoja hautasalia nyuma, hata sehemu ya umiliki wetu ulio mdogo sana hautasalia nyuma. Naam. Kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana. Sikiliza. Hasemi inatupasa kutoa, ila inampasa yeye Mungu kutoa. Oh. Nyinyi kwa ya mlioimba wimbo mzuri, semseme amina hapo. Amen. Na simtafute wimbo wake kabla tujatoka hapo. Amen. Inampasa yeye kutoa. Anavijua vilivyo vyake. Anavielewa hata kabla tujavitenga. Yeye anavijua. Sisi ni kama tu tutaviweka hapo, yeye atatoa. Kazi yetu ni kumusikiliza anapotoa. Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Shida ni hivi Farao, huyo Mungu tunayemwendea, kwa sababu yeye ndiye atatua, hatujui atatua nini. Sisi tumshukuru Mungu kwamba angalau tunajua anachochukua, si ndio? Sasa nisiwachoshe kabisa. Kabla haya maelekezo mafupi, namba watu 10 mje hapa, wanene waliozaliwa wakati wakati wa masika, na wale waliozaliwa kwenye kiangazi kabisa waje 10. Kama watu 10 mje. Na wale wanene wanene, wale wenye supu supu. Supu. Ah, safi sana.